Yes, swala la goli la mchezaji Stefan Aziziki ambalo alilifunga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye raundi ya pili katika hatua ya robo finali zidi ya timu ya Mamelodi Sundowns limeendelea kuzua mambo mbalimbali katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari vikubwa baada ya chombo kikubwa cha habari kutokea huko nchini Katari Bing Sporti yenyewe limeweza kulichambua goli la mchezaji huyo Stefan Aziziki na kulinyambua vizuri na kuja na majibu ya kwamba lile alikuwa ni goli, kwa maana ya kwamba mpira au kuweza kuvuka mstari wote. Kwa hiyo kulingana na kanuni mpya ambazo kwa sasa hivi ili goli liweze kuhesabiwa kama goli ni la uhalali, lazima mpira uweze kuvuka mstari wote. Sasa kwako wewe Mtanzania, je, unaona jambo hilo ambalo ameweza kulileta Bing Sporti ni lina ukweli wowote ama kuna kitu ambacho amekosea katika kuchambua goli hilo? Njoo tuchati kwenye comment na sisi tutajibu comment yako.